10 News, Nairobi. Shukran sana Vera Muraa kwa taarifa hiyo. Tusonge mbele. Rais William Ruto amewataka viongozi wa dini kumuombea anapoteua baraza jipya la mawaziri, akionekana kuwa makini zaidi kuhakikisha baraza jipya halitakumbwa na misukosuko kama lile alilovunja wiki iliyopita. Akizungumza katika kanisa la AIPCA Ndongino, kaunti ya Nyandarua, Rais Ruto amewataka Wakenya kuwa na imani na serikali anayoiongoza katika kutumiza ahadi zake. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliandamana naye akisema kuwa eneo la Mlima Kenya liko nyuma ya Ruto katika hatua anazozichukua, huku akiwakashifu baadhi ya viongozi waliosema wanarejesha nyuma vita dhidi ya pombe haramu eneo hilo. Ken Geshuhi na taarifa zaidi. Rais William Ruto aliwasili kanisa la AIPCA Ndongino, eneo la Ndaragwa, akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua kwa hafla ya maombi. Na kufuatia misukosuko ya hivi karibuni ambayo imetikisa serikali yake kwa kiasi cha haja, Ruto amewataka viongozi wa dini kumuombea ili afanye uteuzi wa mawaziri wapya kwa busara, hatua iliyoungwa mkono na naibu rais Rigathi Gachagua. Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Hii serikali iko hapa mbele. Muniombe. Ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekea na mimi na nyinyi. Mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana. Lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais utapata matatizo. Rais alisisitiza kuwa serikali yake itaupa uchumi wa Kenya sura mpya kwa kutoa nafasi zaidi za kazi kwa vijana katika sekta za viwanda na ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Unajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha. Ndio mnaona iko msukosuko kidogo. Lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa. Na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikue na wasiwasi. Huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya, tutaizalisha. Na Kenya itakuja kufurahi. Aliongezea kusema kuwa changamoto kuu katika uchumi wa Kenya ni deni kubwa ambalo linapigwa darubini kuthibitisha iwapo fedha zilizokopwa zilitumika kwa njia inayofaa. Hatuwezi kuendelea kuwa ni inchi ambayo inakopa madeni kiholela. Hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu nchi yetu kwa njia gani? So that we can have a country that is steady, that is stable, that is prosperous, and that carries the aspirations of the people of Kenya. Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua, ambaye amekuwa kikashifiwa na baadhi ya wanasiasa kutoka eneo lake kwa kufunga biashara za vileo, aliwalenga wanasiasa hao na maafisa wa serikali akidai wanashirikiana kupinga vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya. It is unacceptable that people can sit in government and decide to bring back poison to kill our children. Mimi juzi nimeita mkutano, niuliza ni kwa nini mabarua inatoka kukubalia pombe ya kuua hii watoto. Hao wenye kuandika mabarua hawezi kuja kwa hiyo mkutano, wananitharau. Mimi nataka nikubaliane na Deputy President. Hakuna officer mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu waangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache. Maswali pia yameibuka iwapo wanasiasa na wafanyikazi wa serikali watasita kutoa michango ya kifedha kama alivyoagiza rais. Rais mwenyewe hii leo akiahidi mchango wake binafsi katika ujenzi wa kanisa hili la Ndongino. Kuna watu wametusukuma sana ati hata harambee muache kanisani. Sasa tumeuliza hii kanisa itajengwa namna gani? Uzuri hiyo sheria italetwa kwenu kwa ile public participation. Kwa hivyo hii kanisa yenu, mimi naona mmeng'ang'ana, mfanye hesabu ni shilingi ngapi, mnipatie niandike check. Ken Gashuhi, KTN News. Na huku Rais William Ruto